nataka nyinyi wakaji wa Mombasa na Wakenya wote ambao wananisikia kwamba hii asla fani ni asina serikali litoa hili tuwapunguzie karama ya kuomba pesa. Hapo mbeleni tulikuwa tunaomba saidi ya 1-2 ama 3 kwa siku. Na hiyo ukijumulisha inafika 365% kwa mwaka. Hiyo gharama iko juu sana. Harrison sasa kwa muda wa mwaka moja amefika ile kiwango ya juu. Sasa Harrison akifinya simu yake anaweza kupata loan ya 50,000 na amefanya savings ya almost 37,000. Total borrowing ile alifanya mwaka uliopita ni zaidi ya 1,741. Ila aliomba na akairudisha kwa wakati, hakuchelewa. Kwa hivyo mimi nampa pongezi Mheshimiwa Rais William Ruto alivoleta hii mambo na Hustler Fund. Hii Hustler Fund imesaidia kwa wale wanaofanya biashara ndogo ndogo, hasani mimi pia na watu jamii zingine. Kwa hiyo sasa Hustler Fund ni kitu ambayo inasaidia. Kwa hiyo msidanganywe kwamba kwa yani Hustler Fund ni kitu ambacho kwamba kifupi yani ni ya uongo. Hustler Fund ni ya ukweli. Kwa maana ukichukua unahakikisha kwamba unakopa pesa na kulipa, unakopa pesa na kulipa. Sasa ukiendelea kukopa pesa na kulipa ndo sasa pale ndo sasa upanda savings na mambo na limit huwa pale yaongezeka.